akafunga mlango. Akaniambia lema uniambie huyu ni nani. Actually that time alinipiga makofi akaanza kunirushanisha akanigonganisha kwa wall. She was only 17 and still in high school when she was pushed into a marriage built on lies by a man who never told her he was already married. Kuna bibi mwingine ushago? Yeah. But so the kids walikuwa kwa mama yake. So kids leaving her to face mistreatment and silent pain. Uko mjinga kama mama yako juu mama yako ni single mother, sijui amewalea aje. 3 years later, she has finally walked away. And now all she wants is to return to school, reclaim her dreams and rebuild the future that was once taken from her. This is Evelyn's story. Kwa majina ni Evelyn Nyambura. Mimi ni mama wa mtoto mmoja and niko na miaka 20. Yeah. Masomo yako ilikuwa aje kwa sababu najua hapa katikati kuna malilifika ukaacha kusoma. Yeah. Kuliendelea nini? Okay, when I was form 2 nilipatana na drama and tukaanza hivyo kuongea akaniambia nanitaka nini na ikafika place tukapendana and journey yangu ikaendelea nikasoma form 2 but when I was to go form 3 nikapata I got pregnant. Yeah. Oh, ukienda form 3 ndio ulipata mimba? Yeah. Nilikuwa mmedate for a year. Yeah, tulikuwa mmedate 2021. Yeah. Na mama alikuwa anajua history? Hakuwa anajua cause alikuja, so tulihamanga kutoka huko Kiambaa tukakuja huku Kikuyu. So akaanza akatafuta kazi nyingine. Akapata kampuni nyingine ya maua, hapo ndio alianza job. So alikuwa ameenda Naivasha kazi, hakuwa huko. Oh, hakuwa huko. Yeah. So hiyo time ndio huyo jamaa mlipatana naye? Yeah. Okay. Mkaanza kudate. Alikuwa kama how old? Na wewe ulikuwa how old hiyo time? That time nilikuwa I was about kuenda 17 years na yeye alikuwa 26 years. Yeye alikuwa 26? Yeah. Mkaanza hiyo relationship? Yeah. Ulikuwa unampenda ukweli ama ilikuwa tu mbwembwe za teenagehood? Nile tu kale ka stage kale ka stage kasichana, unaona mtu anakuchekesha, unaona ni kama unapendo. Yeah. Nini alikuwa inafanya uone kama alikuwa anakupenda? Okay, alikuwa ananiambia vile ananipenda ni mimi peke yake. Alafu alikuwa ananibaia vitu, akanibaia simu. Yeah, ndo those. Ukiwa form 2? Yeah. Sasa ukiwa form 2 ulikuwa na phone? Yeah. Smartphone ama kanini kadunda? Smartphone. Smartphone at form 2? Yeah. Guy. Na sasa juu wale triplets wengine wako mbele yako ni wafubwa. Kuna mwenye ulikuwa unaopenia app unamwambia kuna huyu jamaa kwa 26 ananikatia na tiatizi mazadi, ama kuna wenye alikuwa nakuuliza hivyo umetoa wapi simu at your age? Okay. Nilikuwa my sister, nilikujanga hadi kwanza nikamintroduce kwa sister zangu and sawa wakajua huyu ndiye ananipeanga vitu but my sisters hawakufurahia, wako like we sasa uko hivi uko about kwenda form 3 ushaanza mambo ya boyfriend juu kwetu mimi peke yangu nilikuwa na boyfriend, hakuna mtu mwingine alikuwa na boyfriend. So hawakufurahia. Kufurahia. Na wewe ulikuwa una feel aje kwa hati yako ukiona unafanya kitu yenye elders wako bado wanakuambia si fiti? Okay, that time singeambilika cause nilikuwa naona ni kama ujamaa ko serious sana na mimi. Yeah. Sasa at form ukienda form 3 ukajua uko na ball. Hebu tuchoree picha moment ulijua juu uko na ball na uliambia nani wa kwanza? Okay, hiyo time nikonga na feel sake kukula na all those things. Sasa nikiendanga hosi kwanza tuliendanga na yeye nikamwambia mimi si feel poa. But venye tulienda na yeye nikaambiwa niingie huko kwa room na nikapimwa. Nenye nikapimwa na nikapatikana niko na ball nikamwambia but hakuamini. Sasa ndio kafika place ananiambia nitoe ball. Mimi nikamwambia siwezi toa mimba. Akasisitiza. So kuna this time tulikuwa kwa nyumba, akaniambia kuna rafiki yangu na anakuanga na chemistry, wacha nini nimwambie anikopeshe hii dawa. Yeah. Ile ya kuuza dawa. Sasa mimi akaniacha hapo akaenda kuchukua hiyo dawa. But mimi hapa nikaona hapana siwezi toa mtoi wangu. Na hapo mimi nikaamua na nikatoka sana nikaenda kukaa na mama mwingine hapo kanisa. Nikaenda nikamuelezea niko na ball na hii. Nikamwambia na boyfriend ananiambia ati nitoe but mama akaniambia usijaribu. Yeah. Yeye alikuwa anakuambia anataka utoe mimba kwa sababu gani? Ilikuwa nipatia reviews gani? Kitu ya kwanza nilipigia my mom nikamwambia mom nilipata ball na mama wangu alikasirika sana cause naona ameturiza tukiwa watoto wazuri, watoto wanapenda Mungu and all those things. So walikuwa mbona mnani disappoint na naona
familia like my sister na my brother washughulikangi na sisi na sasa nyinyi ndio watoto nilikuwa nimeangalia at least mnaweza nisaidia siku moja because hata naendelea hivyo nakosa nguvu ya kufanya kazi. My mama alisikia vibaya sana. Hii time yenye huyu jamaa wako anakuambia anataka uabort hiyo mimba, alikuwa anakuambia kwa nini anataka mtoe mimba? Okay, kitu cha kwanza naona my mom sasa amesikia vibaya and sasa my mom alikuwa atake ile action ya anataka ashikwe. Juu alikuwa way older than you na niko shule. So ilikuwa kama police case. Jamaa alikuwa na insist utoe mimba juu ulikuwa underage na alikuwa anaona mama atampeleka ashikwe. Sasa venye ulikataa, kuliendelea aje? Relationship yenu ilikuwa inaendelea aje juu yako na Kenya na prefer na Kenya wewe una prefer? Okay, first of all nilimuongelesha na nikamwambia okay, that time mwenye ananiambia nitoe ball, nilienda kwa rafiki mwingine hapo church nyingine iko na hapa. Tulikuwa na marafiki hivyo kanisa na nikaenda nikaambia mama mmoja, nikamwambia nilipata ball na boyfriend ananiambia nitoe. Huyu akaniambia usijaribu. Hata my mom kuna time nilimpigia nikamwambia nataka ama tutoe. Ama my mama pia ilikuwa ameniambia don't, usijaribu, tutalea mtoto. Sana best yangu akaniambia usijaribu kutoa, tutalea mtoto si ati ni shida ama nini. So huyo mom akanichukua ndio ende ani cancel nini akani host kwake. Tukakaa hivyo akani host, akaniambia sio vizuri kutoa mimba, ni vibaya, hata unaweza toa ball, hata upate umekufa and all those things. Sasa hadi akanipeleka clinic. Sasa nikaanza my first clinic, nikapimwa kila kitu na nini, hata nikapata bukia clinic. But tuliweza kukaa na huo mom, tulikaa tunaye siku 2 and sasa huyu jamaa ananipigia nini, mimi sina shida, wewe kuja ni sawa, hata by the nimehongera sana, wewe haukutoa, nimeona wewe ni uko sawa kabisa. Na sasa nikatoka kuo madhe, nikarudi sasa tukaanza. Sasa tena ameniambia hivyo, sasa nikarudi tukaanza kukaanisha. Sasa ukarudi sasa mkaanza kuanga kama ni ndoa sasa. Uliendea nguo home ama saa movie naje? Niliziendea. Hata tulikujia na yeye na tukaanza kukaanisha. Sasa ukaanza kitu kama ni kama marriage, lakini sana nashindwa kama niite marriage kwa sababu ulikuwa mtoto. Eva ite imenye unashika mimba, watu wa rika yako wako shule. Anajua ile time ulikuwa shule ulikuwa na mabeshte. Ite imenye wanasikia Eva ako na mimba na ni ule jamaa mkubwa kumshinda, wanakutreat aje? Okay, first of all kuna tulikuwa tunapatana na classmates wangu wako like, mbona ukuji shule? But nawaambia hata nilichangewa shule. Sikwangi nilichangewa Mohuta, niko shule ingine. But walishtuka sana cause mimi nilikuwa wasiu, nilikuwa mtana mzuri actually. Hata vile tuingia form 1 mimi nilikuwa naenda na ubiri. Nilikuwa naenda form 1, form 2, form 3 mimi na ubiri. Sasa to be like huo dem ni watu tunajua ni mtana mzuri. Alikuwa anatuhubiria huku na after by I was very hard working actually. Like hata by then venye niliingia niliambiwa nikuwe prefect. Yani nilikuwa na tucheo tu hivyo, tucheo siu niko na kacheo ni mi prefect. Yani nilikuwa hata nikisimama mbele ya watu naambia watu vitu zina make sense actually. Ulikuwa an ideal student. Sasa venye walijua uko na mimba kulikuwa aje? Ilikuwa noma cause hata boli kakuwa kubwa. So hadi nilikuwa navaa jacket makubwa cause nikanga na work. So they are like sasa wakiniona nilikuwa nasikia ashamed of myself. Nilikuwa na work? Nilikuwa na work. Wapi? Nani alikuandika kazi ukiwa mtoto mdogo hivyo? Nilikuwa tu mimi ni mwanabiashara cause previously when my mama alikuwa Naivasha, just ametuacha time kumekuwa na corona. So akatuacha na huko kunyenenda Naivasha si atangepata kazi mara moja. So nama tungetafuta tu kitu ya kufanya. So tulianza kuuza mayai. Boiled. So nimekuwa na hiyo mentality ya tu biashara. Unakuwa ukituma. So venye uliingia kwa hii ndoa na huyu jamaa, ulianza pia kuendeleza hii biashara. Ulikuwa na hakuwa anaweza kuwa sustain financially ama kwa nini ulikuwa na feel need ya work na uko na ball na wewe ni mtoto mdogo? Okay, kitu ya kwanza ni mtu ashtukangi, ni mtu mndeza na njaa na asishtuke. Unajua kuna vile mtu anakuanga na pressure. I used to work hard a lot. Hata ndio ni provide my sister mask. Tu vitu kama utokozi mimi niliacho home. Sasa mimi na provide unga na nini. Kisema hakuwa anashtuka, alikuwa ajiju. Unajua tunaona huyu msee ndo hata kuja kushika ball. Ni msee mwenye alikuwa anakutreat vizuri, anakubaia smartphone, anakuletea mavitu, all of a sudden ashtuki aje. Okay, kitu ya kwanza kwa hayuko sio financially stable kwao. So me I think
I think alikuwa anatumania huko pesa. Alafu tena alikuwa na bibi mwingine huko nyumbani. Yeah, alikuwa na bibi mwingine. Ushago? Yeah. But walikuwa wameachana. So the kids walikuwa kwa mama yake. So kids, si kids. Wawili, boy and a girl. So that time, but mimi nilikuwa tu natumana pesa. Alikuwa anaongea mama yake sana. Sio maana na unajua masimski ni okay, mama yake ni Mganda. So anajua Kiganda, Kiluya, Kijaluo. Nani? Yeye alikuwa nani? Okay, alikuwa anasemanga yeye ni Mjaluo but si Mjaluo, ni Mluya. Juu babake ni Mluya. So uko unasikia kenye wanaongea na mzazi. Okay, mimi nilikuwa nasikia tu saa zote anashinda akitumana pesa, anaambiwa sijui watoto wamefanya nini. Kwanza he used kukosana na sister yake, because sister yake anamwambia watoto wako wako huku na utumi pesa, na mtu alikuwa na pressure sana. Alafu alikuwa ananiopen au hakuwa ananiopen, sikuwa namjua vizuri. So Eva, ndio tuelewe, huyu mtu mwenye alikuwa na familia ushago na huko unajua na hakuwa amekuambia. So venye ulipata ball na mshaanza kuishi pamoja, unaona anatuma pesa nyumbani, wewe akuprovide na uelewi mbona anatuma pesa. At what point ulikuja kujua alikuwa na family? Okay, tuko tumekaa ndio akaanza mimi nikaanza kisha kwanza nilipata nguo za demu huko. Kitu kingine nikapata tu viti tu watoto. Nikamuuliza, najua nilikuwa nimeingia na mawazo yote na nini kila kitu, so sikuifikiria. So kuna hii time nikamuuliza, na hizi viti ni za nani? Akanidanganya ati ni za mtoto wa sister yake, but the plot yenye tulikuwa tunakaa alikuwa anaitwa Baba Jimmy. Watu walikuwa wanamwita Baba Jimmy. Na huko unajiuliza baba anaitwa kwa nini Baba Jimmy? Ati Sofa ananiambia ati kuna auntie yake, kuna brother yake, mtoto wake alikuwa anakuja wanaishi huko na yeye. So anadanganya. But you are so young. Sasa ball ikaendelea kugrow na wewe ndio unaendelea kuhustle ndio provide mtoto wako. Experience ilikuwa aje for you? Ilikuwa hard. Because the first time nilienda nikaanza kuwork kazi ya nyumba, nikaenda Kikuyu na nikawork but mtu ananimistreat, ananiambia sijui nikule chakula za sijui lini, ati watoto wake niwapiki chakula fresh. Afu kitu nikikosea si mtu anakuja kuambia Nyambo fanya vizuri, nashita mbana wewe, akani frustrate, nikasikia vibaya. After niko kadogo niko innocent, mimi tu yeye anajipea nguvu tu, unaona. Sasa nikasikia hata vibaya, hata low esteem yangu iko chini. So nikasikia vibaya na nikachana na hiyo kazi. So mimi kuwaka kwangu nimekuwa tu ni kuwaka makazi zingine ngumu hivyo. Nasikia sina otherwise, nafanya out of desperation. Na ulikuwa unampatia hizo pesa budget ama wewe ndio unafanyia kazi? So kuna hii time sasa ilifika tukaanza kufanya, nikawaambia tuanze kufanya kazi ya naendea viatu Gikomba, tutakuja tunauza. Na tunauza. So I used kumpea pesa. Nilikuwa tunampatia. Budget. Nilikuwa tunajiacha hivyo, hata kanyore sijishukishi. Hata nguo siko naenda kanisa. Juu sina nguo tule tu nyumbani tunajua tu. Hata nguo ya kwenda church. So nilikuwa nampatia tu pesa zote ndio tusilale njaa. Sasa ukimpea alikuwa ananunua nini exactly apart from food, kwa sababu ni basic need? Alikuwa anapanga pengine vitu za mtoto, clinic, anakupea do, alikuwa anafanya nini hiyo do? Okay, kitu ya kwanza kumwambia to save pesa to be mtu nguo. But alikuwa ananiambia unakuangaje na ujinga. Sasa unajuaje kama utapata mtoto akufe? Sasa una plan nini? Usigoje hiyo siku ifike. Kai. Sasa huko mnabai? Hakuna. Hata kubai hata anything. Na siku sasa ya kujifungua ulitumia nini? Okay, mimi nilikuwa najiongea sana na nilikuwa naongea sana na wamama. Nilikuwa naongea sana. So there is this friend of my sister time place alikuwa anafanya kazi Kikuyu ya nyumba. So nikamwambia my sister, nasomba mama anipe tunguo. So watu wa matajiri tu hizi kosa tunguo. Imagine my sister akamwambia. Actually sasa my sister akakuja kanitembelea on Sunday. My sister kaniletea bag mbili kubwa. Nguo zote tu matajiri tu tunguo tu smart. Imagine hivyo ndio ulibahatika kupata pesa za nguo za newborn. Bwana wako hako hapa anakuambia usijali, unaweza pata hata mtoto akufe. Sio, hakuna haja ya kujipanga. Na clinic ulikuwa unaenda? Nilikuwa naenda. Sikuwa nakosa. Na unaona mtoto wako ana grow. Hii time yenye unaona like wewe ulikuwa
Na sasa venye ulitudescribe ulikuwa student mwenye alikuwa very focused. All of a sudden umejipata kwa marriage yenye uko na mtu mwenye hata hakuprovide, wewe ndo una provide na wewe ni mdogo na sasa uko na life ingine unalea ndani yako. Nini ilikuwa ina go through your mind? Okay, sometimes nilikuwa nasikia niko down. Mtu alikuwa ananimistreat, ananishautia. Yaani hakuna kitu ningesema ina make sense kwa hiyo nyumba. Alikuwa ananifanyia madharau ya kwanza ni there is this time nilikuwa kazi ya hoteli. So tulikuwa tunatoka late sana actually, tulikuwa tunatoka 10:30. So alikuwa ananiachanisha, sasa hizo boli imekuwa kubwa. Niambia wewe nini unakuanga na ujinga swala kisha unajikokota nini? So I'm like guys, sasa nitaanzaje kuharakisha juu sasa anaharakisha kitu kama hiyo. Nilikuwa anasikia vibaya. Nilikuwa nasikia niko down, nilikuwa nasikia hadi najichukia. Madhara mengine. Alafu kuna hii time hiyo kazi nilikuwa naenda kwa hoteli na ningevaa gumboot ya kuosha vyombo. Alafu nilikuwa natumia ile uko desperate. Sasa unafanya makazi zingine aki my friend. Hata ni Mungu yobole kutoka. Nilikuwa na masufuria, mavyombo zimejaa hivi za hoteli. Naosha na nalipo 350. Unatoka 10:30. Alafu nampelekea. So kuna hii time nilikuwa hata niye alinibea gumboots actually. Ndio niendange kazi nishike maji. So nikatokea job. So nimevaa hizo gumboots nikitoka asubuhi na ni mpya. Sasa nikitokea hivi job tukaenda, hata alikuwa ananikujia juu ameenda mjei zake amekosa pesa. Alafu alikuwa na kiburi, nilikuja kurealize ndio maana alikuwa anafutwa kazi. Kuna kiburi anajiona ambiliki kwa kazi. Sasa alikuwa ananikujia tunaenda home. Sasa kuna hii time alinikujia tukaenda. Sasa boli yangu ilikuwa juu ni 6 months ama 7 I don't know. But ilikuwa hapo 6-7. Nikamwambia na nitoe gumboot. Akaniambia ona mjinga si ujitoe ni shida yako. Mimi nikutoe mbona si ujipange? Gumboot hata siwezi toa, hata najaribu kutoa hivi hata hazitoki. That time. Afu alikuwa sana na focus sana na simu. Simu all the time. So hadi hakuwa na time yangu. Imagine zilikataa kutoka. Na ni late. Sana unaenda kuambia nani akutoe gumboot. So singelala na bed na gumboot. So niliweka afu kiti singetoshea. So niliweka tu cushion twangu hapo na nikalala. Na imagine niende hivyo job. Hata watu wako like yo dada, hata ukuoga? Sikuoga. Juu niko na nitaoga hadi venye tu nilikuwa yani hata that time I was like ni kama nilikuwa niko depressed. So hakuna kitu iko yanijali. Hata kosa kuoga I'm like we. So nikafika job akaniuliza shida ni nini? Usijali tu nitoe gumboots. Afu sikuwa nataka that time hata nifanyeje sikuwa naambia mtu. Nilikuwa tunanyamaza. Madhara zingine zenye unaweza sema siku moja unaweza kumbuka yenye alifanyia kitu mpaka ukasema huyu mwenye tu alikuwa ananipenda bado. Alafu kuna hii time ilifika I used to work. Sasa hizo hata nilienanga nikapata mtoi na nini. So kuna hii time kuna boy fulani alikuwa ananipigia simu, hapo rafiki yangu. Alafu alikuwa insecure sana. So boy alinipigia, sometimes kazi yangu ikienda chini, alikuwa ananiokolea 300 na nini. Because that time atangenibia simu. Yeye ako na touch lakini mimi niko na kadunda. Hapo anashtuka, yani hata ashughuliki. So boy alikuwa ananitumia sometimes 300, 400. And after nilikuwa desperate, so I need someone atisa niongeleshe. But seti nilikuwa na cheat amba nini, kulikuwa na kitu. So kuna this time mmoja jamaa alinipigia. Unaweza kuongea na uko aje? Unakanga uko na stress, unakanga uko depressed. Naambia mambo tu. Like sikuwa naambia mtu cause I'm like hata nimeache. Naenda mambo obvious ataniambia nitoke. Mimi siwezi toka cause that time nilikuwa nimependa huyo jamaa. Yaani hata nimefungwa macho. So ati huyo jamaa alikuwa ameniwekea meme kwa simu yangu. So alikuwa anajua ni nani naongeanga na yeye, kila mtu family member mwenye naongea naye angejua. So kuna hii time alikuja kaniambia ni nani umekuwa mkiongea na yeye? Nikamwambia ni rafiki yangu na mimi anakutumianga pesa. Nikamwambia sasa yeye atakuwa ananipatia pesa hata kazi yangu ikienda chini. Nikamwambia wewe jipange na mambo zako. So pia akafunga mlango. Akaniambia leo uniambie wewe ni nani. Actually that time alinipiga makofi akaanza kunirushanisha akanigonganisha kwa wall. Hata sikuwa naamini actually. Akijamaa alinipiga hadi akanipiga mangumi huku. Hii time ndo mara ya kwanza aliwahi kuchapa. Previous alikuwa ananipiga kofi ama ananigonga na kitu. Ukiwa na mimba? Hata alikuwa ananipush. Hapa natapika kana nikipula kitu natapika.
Nataka nipusha nimbe toka hapa mjinga wewe tena utapikie huko. Mwambie imekuja automatic. Niambia haya wewe enda ukatapike na huko. Hii siku umeenda kujifungua, hebu tuchoree picha ilikuwa aje? Na aliwahi kupeleka kliniki hata moja. Huyu ni msemo mwenyewe hata hakuwa na save for your baby. Jana naamini hata mtoto anaweza kufa anytime. Hiyo siku ya kujifungua ilikuwa aje? Kwanza hiyo siku kuambia my sister, kuja unitembelee nini. So that time my sister akanipigia akaniambia we niko hapa kwako. That time it was my last clinic. Nilikuwa nimeenda clinic na nikawaambia nasikia hivi leo ndo unapata mtoi. Na I'm like nilishtuka sijai experience. Nitika kama juu sikuwa na mtu ananipea nguvu actually. Tunawaambia usijali babe utamake it, akisikuwa niko tu peke yangu na mtoi wangu. So nikarudi home, nikaambiwa uende ukule ushibe. So nikapitia hapo Ndonyi, nikachukua tu vitu nikapanda mat. Nikaenda hata tu vitu nikasahau kwa matatu. Tu ati naenda kupika. Nikasema usawa tu. Nikateremka. Haya, nimefika mahali maji kabasi. Kwa barabara. Like sasa hii ni nini? Sijui experience. Hata sijui maji ina basi, sasa sijui ni ya nini. Nikaenda nikapata sizi yangu alikuwa amenigoja. Nikamwambia hizo nimewet maji inamwagika tu hata ina control inamwagika tu. Nikamwambia my sister akaniambia ati unapata leo mtoi. Juu hiyo maji ni ile yenye inakuwa ni mtoi sasa imebust. Sasa hizo sina iko tu na nguo peke yake. Sina ndoo, sina slipper, sina cotton wool. Tu vitu kama hizo sikuwa na. So tukaenda tukapack tu vitu kwa hiyo time asubuhi nikienda nilikuwa nimeacha nimefua kila kitu jote alikuwa ananizidia kufua ni mimi boli kubwa so mama niekelee kakarai kwa kastuli so nilikuwa nimeshafua kila kitu so my sister kanipakisha kila kitu tukaenda Hosi but tukaenda tu kwa maji tu bado inamwagika watu wananiangalia. Hii time umepigiwa jamaa guy imagine kumpigia hata I'm like yani hakuwa kwa mind yangu kwa hata nampigia nifanyie basi nikafika huko Hosi ndio hata niambia sister yangu ampigie nimempigia so akampigia but sasa alikuwa mjei mahali so nikaenda sister yangu akanishughulikia kila kitu akanibaia cotton wool nini pampa wipes slipper ndo sister yako ndo aligaramia. Sasa ikafika ikaanza kuumwa nikaumwa actually niliumwa sana but simu zinapigwa sasa siwezi chukua simu but ikafika 9:05 sasa ndio nikasikia mtoi anakuja so ndio nikaweza kupewa mtoto na nikapata mtoto wa kijana. Ukapata mtoto wako mwenye tumemwona sasa yako hapa na mom. Kuna time ilifika sasa hii time yenye saa first forward mali sasa umejifungua na nakupiga. Ulikaa for how long na ukasema sasa hii imekuwa too much nataka kutoka. Na ulikuwa sasa this time umeanza kuopenia mtu up unamwambia hii ndo napitia kwa hii marriage bla bla bla. So sasa nikapata mtoi nini but I had some complication but nilitengenezwa na tukaenda nilipelekwa Bagadi kwanza ilikuwa hiyo saa 3 hata ambulance ndio iliitwa nilikuwa pabaya but niliweza nikatengenezwa sasa tukakuja tukua kwa Hosi nilikaa sana cause hata I stayed 2 days kama sijaenda kuona mtoi cause sikuwa najielewa vizuri but niliweza nikaenda kuona mtoi na nilikuwa na mtoto wangu actually and my friends wakakuja na yeye akakuja pachukua tu bado ananishautia imagine niko blood yangu ilikatika so I had this kanini blood ilikatika so nilikuwa na complication sana nimekatwa hapa tumbo yani nimeshono yani hata hakukuja kuniuliza uko aje my wife hakuniuliza hakuwa anashtuka hata ajali hata baki kujua ni nini guy anakushautia kwa nini yote maana ushaichukua tunabishana after that time singesema kitu i make sense nilikuwa naambia wenyamazisha ujinga sasa unaweza sema nini na make sense na ukwenda shule imagine lakini kwa nasikia vibaya but kwa otherwise tukaenda tukachukua mtoi tukaenda that time ndio Bagadi ni mbali so hata tukua na gari hatuna pesa so my sister tu ni atafuta beshte yake mwenye akona gari anikujie sasa katukujie ndio sasa tukaanza life hiyo life ilikuwa mbaya sasa hadi amekuwa worse ana haja na mimi akona haja na mtoi sana na that time singejifanyia anything so hadi kumwambia nichukulie maji unipeleke kwa bafu hawezi nifanyia hivyo haezi naomba nifanyie hivi hataki
lakini mwenye ataki cause that time mimi nilikuwa nakaa kwa bed. Singeenda mahali cause tumbo nilikuwa bado nimeshono. Nilikuwa na mauchungu kwa mwili, yani nilikuwa nimepitia mambo zingine hell, hata like guy huyu ni mimi, but I think Mungu alikuwa amenipea nguvu, nilikuwa ninajikakamua. Yeah. At what point sasa ulisema enough is enough, sasa mimi nataka kutoka? Okay, sasa ikafika this time my sister nikamwambia, hey wewe kuja unikalisha huku kidogo, tukaekae na wewe huku umeniangalia. Juu ile kazi yangu nilikuwa nimefungua viatu, bado ndio walikuwa naenda huko, ndio tunakula hiyo kazi na nini. But huku napata hata hakuna hiyo pesa. My friends ndio walinisupport, watu wananipia food. So kuna this time ilifika, namwambia si cause mimi singeweza kukaa chini. Nikamwambia siamke ubadilishe mtoto pampa. Yaani ni yule mtu nashinda na mpush. Siamke. Sisi tunaambia amka unitolee mtoto pampa, amke. Haya, jamaa alikataa. Ndio usinisumbue mimi nimelala majipange. Imagine mtoto amepupu na mimi amko mchini. Na mimi singeweza kukaa chini actually. So my sister tulikuwa tumemhost, alikuwa amekuja kuniangalia. Nikamwambia my sister, ilikuwa saa 6. Nikaamsha sis nikamwambia mko unibadilishie mtoto pampa. So tukatoka katikati yenu. Imagine my sister alikuja katikati yetu kubadilisha mtoto pampa. Na sisi amelala sana, nasikia kila kitu. Baadhi hiyo kitu nilisikia vibaya, but for me si picha mzuri. Mimi nikaanza kuona huyu mtu hapana. So that time nikamwambia sis cause nilikuwa nimeambiwa niende Bagathi nitolewe catheter. So nikaenda nikatolewa. Hata imagine the best yake na ananipeleka bado. Akanipeleka Bagathi na akanirudisha. So mimi nikamwambia ubeshte yake si mimi, ndio nikapata kapali naweza bebo na gari. Mimi tuka tumeongea na mbaisa mwambia this enough, it's enough. Imagine mtoto ako na tumeshaanza kusumbuana. That time nikamwambia Maisa hapana. So huyo jamaa nikamwambia we tukitoka Bagathi we kuja nichukue vitu zangu tuende hadi kwetu. So that time nikasema mtu hapana. So nikapack vitu zangu nikaenda home. Yeah. Na hivyo ndio ulitoka kwa hiyo marriage? Sasa hapo ndio mwanzo sasa. Tumeweza kusumbuani ya bado. So mtoto akiwa 2 weeks ndio umetoka mara ya kwanza. Sasa nikakuja huku but my mama akaniprovidea kila kitu na nini. So hakuja tu akaniambia unakupenda nirudiane. Sasa mimi niko na mtu akunaje na mimi na tukarudi. Bado inakuwa wasi. Alikuwa anafanya nini hizo wasi? Huyu ni mtu mwenyewe. Kitu cha kwanza siwezi ongea kwa hiyo nyumba. Okay, me for me bina tunaanza kukaanisha, I was like this is my man, this is my husband. Actually hata sijui hizo qualities zilikuja wapi. Nilikuwa tu wife material na amka asubuhi nilikuwa nimeamua hii ni ndoa. Mimi for me nilikuwa nimeamua. But huyu ni mtu kitu cha kwanza hakuwa anani respect. Kitu cha kwanza alikuwa ananidharau sana. Kitu cha kwanza alana usinge make decision kwa hiyo nyumba. Okay, like hivyo communication ilikuwa mbaya. Yani hakuna kitu naweza sema it makes sense. So ndio maana tulikuwa tunashika kwa sana. Just communication. Nikiongea hivi tu shit naweza pigwa kofi mara moja. Yeah. Boye. Sasa mara ya mwisho mami yenye ulisema sasa wacha sasa nitoke ite mimi ninakutana unarudi home unarudi anakuwa wasi. Unaenda home unarudi anakuwa wasi. Mara yako ya mwisho yenye ulisema sasa nimeinua mikono wacha ndoa ikae. So kuna hii time. Okay, I used to kwenda church sana actually. Because mimi ni msabato, mimi ni MSTA. Imagine hadi alinitoa kwa kanisa yangu. Yeah. Alinitoa kwa church yangu. Nilisema my man, nikaenda kwa church yake ndio tuko kimoja. Husband and wife. Kwenda church gani? Sasa nikaenda Jesus Glory ni PCA. Ni PCA actually. Imagine nimejisacrifice hadi nasema ni sawa. Ndoa idumu hata tujengane. So nilitoka kwa church yangu nikaenda kwa yake tukaanza kuenda. But nilikuwa naenda fellowship na hata nilisema hata kama nimechange kanisa it doesn't matter. Mimi nitaishi tu kumtumikia Mungu. So kuna this time tulikuwa tunaenda church fund but nilikuwa na push. So mimi nilikuwa nimeosha mto hiyo siku. So asubuhi sio tu nikumpangu fanya nini na nini. So nikaamka, nikataisha, nikafanya kazi hivyo, nikapika breakfast nini kama wife material. Hata hiyo kumwamsha, amka tuende church tunakosana. Wewe uniache, sinajua. Unashinda ukiniitaita ni Jumadi masaa imeenda. Sasa tuchelewe kanisa. So nikaamka asubuhi. Sasa nikaanza kupanguza mto tuende church. Akaniambia kaamka, akaniambia
nini mbaya na wewe? Afu kitu ya kwanza ni mtu hajui kuapproach mtu vizuri, hata uko umekosana, hata uko umekosea ni mtu akuambia ni nini hivyo. Hata si utasikia vibaya, hata utaanza kumwanza aje shughuli. Si mtu anakuja na kuambia hiyo iko hivi, mbona unaosha mtu, mbona unafanya hivi? Hapana. Ndio maana tuliishi kukosana na yeye. So akaamka nini? Nikamwambia nini mbaya? Mbona uishi mtoto? Nikamwambia sasa nimuoshe aje, na nilimuosha usiku, saa hii asubuhi nikumpanguza. Mimi unavyo unakonga mkumbavu wewe, mjinga wewe. Uko mjinga kama mama yako, juu mama yako ni single mother, sijui amewalea aje. Mmelelewa aje nyinyi? Guy, and I'm like, hey, that time I'm like, mbona unaniongelesha hivyo? Kanaenda juu uko na ujinga wewe, uko na ujinga sana. Guy, hiyo time hata kanisa imeachwa kuenda, hata si nimeharibika heart. Tena aje kanisa? Yeah. We? Akaanza kuniambia, nikamwambia unakuanga aje? So be a man. Unaniongelesha hivyo kama mwanaume akikiri. Si uongee kama mwanaume, nikusikize. Sasa unakuja huko umeniingililia. Hata mimi mwenyewe nitaji explain aje? Wewe peleka huko ujinga wewe. Akasema hata hiyo kanisa siendi. Sasa hata mimi niseme siendi. Akasema sijui unakuanga mjinga wewe. Hata sijui una mwanamke mjinga kama hata wenye nishaikuwa nao. Sijui una mjinga kama wewe. Nikakaa chini. Nikafikiria, so wenye ushaikuwa nao, ujiona mjinga kama mimi, so I'm the first one. Akaniambia hata niende kwenye nafunga na amani. Nikamwambia, haya, kwani kuna place unaendanga unafua na amani? Sasa sasa nikajua, imeenda. Amekuwa akinicheat. Utaongewa. Ananicheat mahali, ndio maana amekuwa hivyo mbaya. That time nikasema, kai, nikakaa chini nikafikiria actually, na I'm like, huyu mwanaume anipendi. Ni mimi tu najilazimisha kwake, but anipendi. So that time nikamwambia, acha mimi niende kwetu. Hata si ati hata tukushautiana. Kama acha mimi niende kwetu tu cha uzuri. Nikamwambia tu acha tu niende kwetu. Akaniambia, wewe na lakini wewe ni na mtoi wangu. Nikamwambia aje sasa niache aje mtoi? But si kwa ati nibebe nguo zangu. Ninge tu ni clear my mind. I don't want to kidogo. Saki ile ujinga ati nimeenda home. I'm tired. Nilikuwa nimeshachoka na hiyo. It was the last time nilikuwa nimesema siendi tena kwetu. Nataka tujengane. But hakuna mali tunapelekana. Kama imefika hapa hakuna mali tunapelekana. So nikamwambia, acha niende kwetu kwanza. Yaani nikasia tu niende ni relax. Nifikirie vizuri. Nataka aje na life yangu. Unataka, where are you going with this man? Utagoja kumanipulate hadi lini? Because amesha kusoma sasa anakumanipulate according to the way you are innocent. And that time nikaamua nikatoka nikienda. Hata nimenyemea nisienda na mtoi wake. Nikaacha. Sawa. Nikamwachia cause although ni mtu anakia mtoto na nini haizi achilia mtoto. Na hiyo time nikakuja kwa maadhi. Alafu mamangu alikuwa amekasirika na mimi juu siambiliki. Na mamangu sasa narudi ananiambia, mtu wangu tukae hapa, mimi nitakufanyia hivi na hivi na hivi, nitakusupport. Dakika 2 sharudi. So nilikuwa nimesha disappoint mamangu. So that time nikaenda nikanyenyekea. Nikamwambia mama, wenye imefika hapa hapana. No, sita entertain. Mtu ataniharibia tu maisha yangu. Tena ni shida nini na mmekuwa tu hapa vizuri, hata mkakuja ukaniletea shopping, mkatembea. Mama hiyo tu ni kucheza chini tu, tulikuwa tunacheza, sema tuonyeshane, nile tu tunaonyeshana tuko sawa, lakini ndani hakuna sawa. Nikalala kwa my mom. Akanipigia, sikuwa nachukua calls zake, sikuwa ichukua calls zake. Nilikuwa nimechoka, I'm tired. Sasa akanipigia jioni. Akaniambia, tuna nini sikuja tuongee, nini mbaya sasa. Alafu ni mtu alikuwa pretender. Mtakosana lakini akiongea mbele watu hata watu watasema kana mwanaume mzuri, lakini ikifika kwa nyuma ni shetani. So alikuwa na pretend sana, hata kwangu atanaona hata ananichanganya my mind, but kurudi kukaa pamoja naona hapana, na pretend. So akanipigia nini, but sikuwa namsikiza, najua tu ananisi talk, but in my mind I know what we decide na my mom. So tulikuwa tumeongea na my mom akaniambia wewe fanya hivi, huko hata ukae wiki moja ukifikiria venye maisha yako unataka ikue. Alafu alikuwa msitikiko sana, atakuja hadi home. My wife, nataka bibi yangu na mtoto. Tukae, mimi napenda watu wangu. Unaona alikuwa hivyo na pretend actually. Sasa my mama akaniambia, so kitu yenye tutafanya, utaenda kwa my aunt Tao, ukaange huko, unajua huko hata kupata. Sasa nikaenda jioni sasa. Kufika kuna mtu huyu. Nikampigia. Nikamwambia mtu huyu ako wapi? Akaniambia nilienda naye job na manager ndiye anaangalia mtu huyu. Alafu alikuwa muongo, ile muongo hata anaweza kudanganya ni mamake na uamini. Na ndio mamake. So ilikuwa saa 4. Akakuja. Aya, mtu anakuja bila mtu huyu. Kai nani saa 4.
I'm like mtoi yako wapi? Akaniambia si cool down nini. After that time my dad ameniambia ninyenyekee. Akaniambia kuna sister yake ako Switzerland. Alikuwa na sister yake mwenye hata sijaimuona. Kwanza kuitaka nijue familia yake. Hata babake nimekuja kujua saa hii. Si babake real. Alikuonyesha Mwenye tumekuwa tumecommunicate. Juu hata hajaitaka hadi niende kwao. Hata kanki. So alikuwa amefunga tu hivyo macho, but nimekuja tu kurealize mambo kama hayo. Anadanganya. Kuna sister yangu ako Switzerland. Alikuwa na project Mombasa. So wamekuja, juu tumetupa mtoi, tunaonekana hatuna haja na mtoi. So wamechukua mtoi na amekuja hapa na Kiprado. Sijui wakachukua mtoi na wakaenda Mombasa. Ati mtoto wangu kwa Mombasa, guy hata sikuamini. Mtoto ananyonya. Hata that time some like hata sasa hiyo time ndo niliamua sitanyonyesha mtoto wangu. Kwa hata niko kwa madhe. Maziwa ilikuwa imejaa. Huko nilikuwa nasikia naumu, so nilikuwa nakamua tu na maji moto. Bado tu nimefika huko imefura. Ndio mtoto simuoni, ndio zimeniwa kwa Mombasa. Nika cool tu down. Nikamwambia bwana mwingine sister yako. Akampigia simu. Nikamwambia mambo. Ati nikusaidia aje? Kai, ati ananiambia nimsaidie aje. Sinasikia nimechukua mtoi. Ni mimi nimechukua mtoto. Na uchunge sana tusichukue mtoto. Juu watoto wetu waendange. Na tunasikia ni kama unataka kuacha bro. Unaamua aje? Nikamwambia mimi sinamuacha. Ninamuacha. Hiyo time nikakasirika. Nikamwambia mimi namuacha. Akaniambia kama unamuacha huyu mtoto na utaona. So walikuwa, just to be precise, walikuwa wanataka kukatalia mtoto wako in laws. Sasa eventually walikuletea mtoto in Rose, hata si in Rose. Alikuwa ni watu tu ametafuta. So that nikapigia madhi nikamwambia mtoto sijui ako wapi. Mungu alichanganikiwa akasema utakisha tutaenda Kikuyu to report. Sasa tumekaa hivyo kama sioni mtoi. 1 week ikaisha kama sijaona mtoto wangu. 2 week ndio hiyo imegonga. Niko tu kwa nyumba. Niko depressed. I'm like hii ni mambo gani? Bado naambia mtoto wako Mombasa hadi time yenye nita make decision sitaiacha brother yao juu nitapewa mtoi. So that time hiyo 2 weeks mimi nikakaa nikajua mtu ananifanyia aje, anataka kuniua sasa. Hii ni mtoi wangu shua, leta singefanya kitu lakini si mtoi. So that time kuna my friend nilikuwa naambia story yangu, namwambia mimi napitia haya na haya na haya. Anambia mtu wako ni narcissist. So that time I'm like hawa watu wanamaanishanga aje akiniambia narcissist. Actually nikaangalia hizo character zote. Imagine za huo msee. Nilikuwa na siwezi kana mtu kama huyo. Hata mkikosana anakuonyeshanga wewe ndio ulituma, ndio tukakosana. Na false accusation. Sana. Unaona, so unasikia vibaya. That time hizo wiki 2 nikaa bila mtoto wangu. Hiyo time ndio niliamua si huyo mtoto ameachana, acha mtoto yangu akuje. Mtoto wangu akikuja hiyo tumeishana. So it was on Friday. My mom akanicall. Kulikuwa na makelele. Venye my mom alinicall akaniambia hebu panda boda ukuje Shauri ni hapa chini. Tena nini? Nikachukua boda. Nikachukua gari, nikakuja hapa nikachukua boda, nikafika hadi Shauri. Nikapata watu wamejaa hivi. I'm like, what is happening? Sasa naulizwa, wewe ndio mtoto, wewe ndio mama mtoto, wewe ndio mama mtoto. Like, shida ni nini? So nikaambiwa huyu mzee wako alikuja akaficha mtoto huku kwa mtoto fulani, hata si relative. Na ukiangalia mtoto hata sikuamini alikuwa na mtoto wangu. Yaani mtoto amezeeka hivyo. Mchafu. Ati ndiye alikuja akapewa mtoto. Guy I was shocked. Na bwana wako akaenda. Alimwacha kwa amekaa for 2 weeks mtoi. Sasa akanipigia, mama yako akijaribu kukupigia usichukue hiyo simu but niko nimeshatufika. Sasa akakuja, alikuwa na boda. Karibu akanyange watu. Akakuja akaulizwa, mbona ulificha? Hata ukataka kumpiga actually. But ingekuwa hivyo. Sasa tukaitwa mkutano. Nikaona my mama amekuja na mtoi. Nika like mtu amepatikana wapi? Amepatikana aje huku? So watu wakani explain mtu amepatikana huku aje. Plot yenye mnakaa kuna mzee fulani anakaa Shauri. So ni vile tu naendanga mahali kutembea. Sasa ndio mtoto wangu anamjua. Akakuja akamhug na akakata na huyo mzee. Huyo mzee akarudi. Akakuja akaambia madhe, umepatana na mtoto kale kamjuku kako. Kwani mtoto wako alihamia Shauri? Guy mamangu alishtuka akijua tumekosa mtoto for 2 weeks. Akakimbia Shauri na akapata mtoto wangu. So huyo mtoto
alikuwa anaachaniwa. Sasa huyu mtoto mwenye aliachiwa mtoto, aliachia mtu ndiye aende soko. Huyo mtu juu ni careless, huyo mtu akatapaka. Akaonekana. Sasa hiyo ndio ikakua. Sasa hiyo ni police case sasa. Twende kwa chief to report your story. Mbona mtu amefichwa? Hiyo si kitu mzuri actually. Tukaenda kwa chief. Akaanza kuuliza akasema ni sister, hata ni shushu sister kwa jina ni shushu. Yaani akadanganya tu. Sasa chief akaona mtu ana akili mzuri huyu. Huyu ana akili mzuri. Sasa akasema kuliko mastori mingi, huyu mtoto nimempe madhe yangu sasa. Kutoka leo hatutaki kujua kama mtarudiana, hiyo ni shauri yenu. Lakini mtoto hamtazungusha mtoto kama mahindi, kama mandizi. So that time ndo tuliachana. Mtoto sasa tukarudi na madhe yangu. Hata nilitoka hivyo hata sijaendea vitu zangu na nini. Tumekuja tukaanza live. Sasa tumeanza live. Sasa mimi hata nikaamua hapana mtu atanifikisha kwa kaburini sasa. That time ndo nikaamua it's over between me. Mpaka leo? Yeah. Imekuwa how long sasa? Ni 6 months. 6 months since mwachane. Na hujaiongea hata kwa simu? Nilimblock. Amekuwa tu akinipigia but ingebidi nikuwe hash. Mwambie yani hata nakuwa mkali. Sijaribu kunipigia wewe nitakupeleka kwa mama Sansi na nitawapea kitu na watakushika wewe. Kwa sababu ujuri nitoa shule. Yani nikakuwa mkali. Akaona yeye mzee hapana. Amekuwa kali. My mom hana kazi. Ndio mimi sina kazi. Sasa nikachanganyikiwa, nikajua huku tutasurvive aje. But kuna sister wangu mkubwa nikamwambia okay, nikaanza kuhustle. Nikaanza kuzungusha vitu, nilikuwa nazungusha njugu. Hiyo ikanilemea, capital ikanilemea, kazi iko chini, biashara iko down. So hadi najipata natumia capital. Unakula jotwezi lala njaa ati juu ya kazi. Sasa nikasema nitafanya nini tena? Nikaendea viatu Gikomba. Na ni hawking. So I'm like let me just hawk. Ndio hawking at least utapata 200 uwezi kosa. Kazi inanishinda jo. Hata nasikia vibaya, hata ikafika mahali I'm like I don't deserve this. You don't deserve. So nikamwambia my sister, mi life penye imenifikisha si nipate tu boyfriend. Watu wa kuhoku wako na shida sana. Kwa unapata na watu wako na pesa ni kwa barabara. Unapata na watu wako na do. You are like, so me in my mind I'm like, mbona nipate boyfriend? Anisapo. Kimutu hivyo tu, hakuna tiziju tuone ama nini. Hivyo tu kimtu kitani sponsor kina hivyo. My sister was ni mtu Christian. Also me I was a Christian. But sikuwa nimegrow spiritual. So nikaambia my sister, nitafanya aje? Akaniambia no. Don't do that because the moment umeamua kuwa na boyfriend kulala na yeye utapata tu na mimi ndo tutalala na yeye. Utaishi hivyo, unalala na huyu ndio upate pesa. So my sister akaniambia, we don't deserve kwenda kulala na wanaume ndio akupe pesa. Don't do that. We are a Christian, that is fornication. Alafu nilikuwa kama ng'aa fulani, sikuwa naambilika. But I don't know that time. Nilikaa tu hivi nikafikiria, guy, imagine hata sijui kitu yenye ikuja ndani yangu. Nikasikia nimechange. Me I used to kuwear. Hata nilikuwa tu kwa bwana wangu. Nilikuwa navaa vibaya. Ningevaa crop top. Hata nilikuwa nasikia nidunge mindira hapa. Yaani tumambo tu hatuna tudeti shangwe. Yaani ningefanya kila kitu. Kila kitu tu inakuja kwa life yangu ninge-accept. That time sana nikaacha kazi ya kuzurura. Nikaambia my mom. Afu nilikuwa naambia tu my mom. Mom nasikia hivi. Najua so my mom is a Christian. Ananiambia, hivyo ndivyo Mungu anafanyanga. Na the more umemwabudu. Na akiamua kukuchagua, no matter what. Atakuchagua tu siku moja tu. Na akuchukue tu ndio umtukuze. So that time hata nimeelewa. Yaani sahi naelewa what the meaning of kuokoka. What the meaning of kujua Mungu na nini na nini. Alafu tena nikaanza kusikia niko na hiyo roho ya kufanya guidance counseling. Yaani nikiona tu msana hapo mahali anapotea na I'm like, oh my God, hakika anapotea. Unaongelesha. Yaani nasikia tu ni kama nawezaenda kuongelesha niwaambie, don't do that. Usilale na wana. Yaani I felt very bad. Hata hadi nasikia guilty nikiona ati wa mademu kuwa nalala na mwanaume. Afu unapata wasichana sijui wanafanya nini, wanaenda mafomu na mapikipiki wanavaa vibaya. Yaani I'm like, you are messing up your life. Maisha yako itakuwa miserable. Kwa sababu umekapitia. Yeah. Wewe ukiwa mdogo ukiwa shule bado ulikuwa na picture lifestyle yako ikuwa aje, na saa hii ukirudi shule unataka maisha yako change aje? Okay, previous nikiwa shule
nilikuwa nataka ni focus, nisome, nisaidie my mom because my mom is a single mom na ni mama amekuwa akituombea, amekuwa prayerful sana. So I'm like I want to work hard. At least I used kupenda kukua mtu hair and beauty hivyo, kutengeneza kucha, kutengeneza wasichana. Nilikuwa na plan kukua hiyo. Yeah. So when Mungu amekuwa akini-change na akinionyesha there is yani Mungu anaweza kupea another chance. God is another of yani Mungu ni mtu wa kukupea second chance. Yeah. So after nikaanza kusikia naweza counsel wasichana, naweza ongelesha wasichana wenye wanapotea, wenye wanajiuza. So nikasikia hata nikiweza enda back to school naweza focus na hata niko na hiyo organization niongeleshe wasichana, niwaambie Mungu ndio kila kitu. Hakuna kitu kingine kwa life. Mungu ndio maana nataka kurudi shule. Na sasa hii umesema mna struggle financially. Kwa hivyo ukiangalia hiyo kamera unaweza sema mtu anaweza kupata aje na anataka usaidizi gani exactly? So mimi ningetaka like my mom asaidiwe hata nikienda back to school. I'm like mtoto wangu unajua ako sawa. Yeah. Okay, na school fees. Mimi niliachia form 2, I was about kwenda form 3. So mimi ningetaka nianze shule hata kama ni next year tu, niende tu shule tu ni focus. Na hata nikiweza anza form 2 sina shida. Mimi nataka tu nirudi shule tu, nipate tu akiusaidizi hapo nje tu, niende kurudi shule at least nikuwe someone. Yani mtu tu. Yeah. Okay. Watakupata kwa namba gani? Okay, namba yangu ni 0743098352. Naweza rudia tena. Okay, namba yangu ya simu ni 0743098352. Okay, 0743989352. Yeah. Wakikutafuta hapo watakupata. Watanipata. Nikuulize, najua tumesikiza story yote na hata tunafunga episode. Wewe kwa hiyo story yenye umepitia, ni nini una regret sana na umejifunza nini tukifunga? Okay, for me kitu ya kwanza, kusikiza mzazi is the best thing. Mzazi hawezi kupoteza. Mzazi atakuwa tu akikuambia tu ukweli. Na the more umesikiza your mom ama your dad, maisha yako itakuwa successful. Because mimi sikusikia mzazi wangu. Because kama ningesikia my mom, sasa ningekuwa mbali sana. Yeah, afu another thing, Mungu ndio kila kitu. Ukikuwa in Christ, yani ukiamua tu kukaa kwa njia za Mungu, things will just come automatically. Kama nizo pesa, Mungu atazileta. Kama uniusaidizi, God will just send people from nowhere. Yeah. Sawa. Asante sana Nyambu. Na sisi tunakuwish all the best. Na at least uko bado young. Bado unaweza rebuild, unaweza rewrite your story. Doesn't matter nani alimesa hapo. Uko wewe ndio uko na kalamu na kitabu ya kuandika story yako, si ndio? And it's very encouraging kuona pia uko willing kurudi steps back, ndio correct your steps na uweze kucorrect mistakes zenye ulifanya hapo pa, si ndio? Mimi honestly nimesikia ni kama nahoji sister yangu mdogo the entire hii episode yote. Naona tu your innocence, naona tu venye ulikuwa umejituma, ni venye tu ulipatana na mtu mwenye alikuwa ametumwa quote on quote kumaliza destiny yako. Lakini all the best, tunaomba wenye wanatazama watakusaidia venye anaweza saidika. Na we cannot wait kurudi tena huku tukute ulienda shule, mtoto wako sawa, mama wako sawa na kila kitu inaendelea, si ndio? For all the best, na uendelee ku encourage watu wengine. Sawa? Yeah. Okay. And to you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, remember that Nyambu's number will be on your screen and also on the pinned comment below. Kindly let us help her to go back to school and rate her story. Until next time, my name is Njeri Masi. Just keep it to go.